Kupanda kwa bei ya mafuta nchini itasababisha madhara zaidi kwake mwananchi wa kawaida na haswa wakati huu ambapo tumekumbwa na janga la corona. Katika ziara yetu ya leo katika eneo la Kariobangi jijini Nairobi, tuliweza kupata maoni tofauti kutoka kwa wananchi na haswa madereva wa matatu ambao wamesikitishwa sana na jambo hili kwa vile wanaitegemea biashara hiyo kujikimu maishani, kulipa karo na hata kuwalisha familia zao. Kwa wakati huu madereva hao wanaiomba serikali kuingilia kati kutatua swala hili kwa vile mapato imeanza kwenda chini jinsi Peter Kabaki anavyoelezea. Kulingana na vile nimeona hii bei ya mafuta imepanda, nimeona itupeleki na njia mzuri kulingana na ile average ya passengers tunabeba. Unaona? Na sasa kama hata ile ingine ile bei ya before ilikuwa inatu affect, hata mabibi sasa si watatoroka. Unaona? Sasa mimi ningeomba serikali yenyewe tafadhali, kama kuna venye inawezekana hata ipunguzwe na 10%. Jo, at least hata ukifanya kazi jioni unapata kitu ya kupeleka kwa nyumba. Kulingana na hiyo bei ya mafuta, sasa hatutakuwa tunapata hata kitu ya kupeleka nyumbani. Utakuwa unapata yote inaishia kwa mafuta. Before ulikuwa unaenda at least na kitu unaweza acha kidogo kwa nyumba na kidogo usave. Na alafu unaona bado tunaishi nyumba za wenyewe Nairobi. Sasa unaona inatu affect kwa njia hali ya juu sana. Tunaona fuel imeongeza, hata job imekuwa hard. Na social distance hata fare tujaongeza. Sasa tunafikiria kai hii hali itaendelea hivi, itabidi tu tena tuongeze tu yani fare at least ndio tuweze kurudisha hiyo ndio tunapeana kwa ngata. So sisi tunaomba tu yani gava itutetee ireduce hiyo nini hii mambo na fuel jo. Yani kiendelea kupanda hivi sisi tunaumia. So mafuta tunaomba mafuta ipungue, hata kama hiyo diesel ipungue. Ikirudi down juu corona sasa unaona hata tena wameongeza time ya curfew nini saa hiyo time unapata tena inakula time yetu na pesa pia hatupati venye nafaa. Malipo yetu sasa unapata hata unashinda day yote kufika jioni unapata kaso 4 so 5. Naona hiyo sasa na gharama pia utasikia ngata venye imepanda hivi, tena vitu zimeanza kupanda. Upate nini unga, bei ya unga imepanda, hata mafuta ya kupika bado tena ndio imepanda. So hiyo na kulingana na doenye tunapata, tunaanza kutena kufungiwa geja bana. Na tukifungia tena manyumba, unaona sasa itabidi turudi home. Na hivyo basi familia mingi zitasambaratika. So gava tu itusikie na ireduce tu yani, hiyo nini angata. Na ikiendelea hivi, bado tuana tena magari zimeanza kugoma, watu wataanza kusafa tena kutembea mguu. So na tutaki hiyo, tunataka tu peace in our nation. Na pia watusikie sisi watu wa matatu. Hii mambo ya mafuta imetustua sana sababu uchumi huko juu, maisha ni magumu na tuko na hali ngumu sana. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali iingilie kati ijue namna gani itafanya ndio at least msigo ipungue kidogo sababu msigo iko juu sana. Mafuta kutoka ilikuwa 90 Hiyo bei ya 97 kukuja 107, sio pesa ni mingi sana kuongezwa. Na serikali inaangalia, inajua hii maneno. Ongezeko la bei ya mafuta nchini litamzuru sana mwananchi wa kawaida na haswa madereva wa magari wanaotegemea biashara ya uendeshaji wa magari kupata mapato yao ya kila siku. Hili litasababisha ongezeko la nauli na hata gharama ya maisha kupanda. Unita Owino, Base to Base Youth TV, Nairobi.